Shalom kanisa. Shalom. Shalom baba. Kwa jina naitwa Elizabeth Ezekiel. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu wakati nina ujauzito wa huyu mtoto hapa niliambiwa hiyo mimba haitakuwa kwa sababu nilifanywa operation. Haitakuwa kwa sababu haitakuwa kwa maana ipi sijaelewa bado. Mtoto hatakuwa mkubwa kwa sababu nilifanywa operation. Ile operation sijakaa sana nikabeba ujauzito. Madaktari wakaniambia kutokana na hii hali yako hiyo pressure inaweza ikafumuka na mtoto akafa na wewe pia ukafa. So what? Mkawa sasa mimi muda mwingi ni wakulia mawazo mengi nasubiri tu saa yoyote mshono utafumuka nitakufa. Yaani ukawa unasubiria? Kwa sababu niliambiwa na madaktari hivyo ninakwenda kliniki naambiwa hivyo hivyo. Hasa nikawa mimi sina amani muda wote nwakulia nasema Mungu wangu mimi sitakufa tu muda wote. Kwa hiyo kila ukienda kliniki naambiwa hiyo mimba itafumuka wakati wote kwa sababu haijapona kwa ndani. Nje imepona lakini kwa ndani haijapona. Madaktari hamna huruma. Sema Yesu nisaidie. Jesus help me. Unajua madaktari sometimes hata kama mmesoma jaribuni kugeuza hata kauli, si ndio? Transform even your talkings. Kwa hiyo sasa ikawaje? Sasa wewe ngoja unaambiwa unaenda hospitalini unaambiwa itafumuka. Sasa kwa nini umeendelea kwenda? Nilikuwa naenda kliniki kila mwezi. Ndio wananiambia hivyo. Sasa mimi nikitoka kliniki ndio sasa nazidi kuwa na huzuni, yani ninakuaga nalia. Nasubiri tu sasa hivi operation itafumuka nitafariki na mtoto aliyeko tumboni. Sasa wewe ukawa unasubiria kufariki. Kai. Kwa sababu sasa madaktari ndio tunaowategemea lakini wanakuambia hivyo lazima unakosa amani. Mwenyewe Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatikisika milele. Basi mume wangu alipokuja katika madhabahu haya ndio baba ukamwambia mke wako yuko wapi? Akakwambia yuko. Yaani mume wako alikuja hapa. Alikuja hapa madhabahuni mimi wakati niko huko Upareni. Ukamuuliza mke wako yuko wapi? Akamwambia yuko nyumbani. Nilikuwa siku ya Ijumaa. Ukamwambia nataka nionane naye siku ya Jumapili. Basi mume wangu akanipigia simu ile Ijumaa. Akaniambia nabii anataka aonane na wewe siku ile ya Jumapili. Nikamwambia sawa. Ndio nikaje hapa baba ukaniona kweli. Ukaniombea kwanza ukamuuliza mume wangu huyu nani? Akakwambia mke wangu. Ukamwambia mbona kama mama yako? Hebu Mungu anisaidie nisiseme. Bado unakumbuka? Nakumbuka baba. Ilikuwaaje mpaka nikasema hivyo? Nilikuwa nimechoka sana. Yaani nilikuwa kama mbibi. Basi mume wangu akakwambia yeye ni mke wangu. Ndio baba ukaniombea nikakwambia baba mimi hapa nilipo na ujauzito lakini nimeambiwa hii mimba itafumuka pressure saa yoyote. Pressure itafumuka muda wote kwa sababu nimebeba ujauzito na mimba bado pressure bado haijapona. Ukaniambia mwanangu wale madaktari na mimi pia ni daktari. Sasa wasikilize wao au nisikilize mimi? Nikakwambia baba nitakusikiliza wewe. Nikakwambia baba nimeambiwa hata kazi nisifanye kazi yoyote. Ukaniambia mwanangu fanya kazi alafu utakapoumwa uje hapa uniambie nimeumwa. Nikakwambia sawa baba. Nikarudi nyumbani nikafanya kazi baba siumwi napata tu nguvu ya kufanya kazi. Nikasema Mungu umenisaidia nimefikia hapa maana nilikuwa hata sijisikii kufanya kazi yoyote. Kwa sababu nasubiri kufariki. Nasubiri tu muda wote nilivyoambiwa. Yaani baba uliponiambia nilipata nguvu. Nilikuwa na amani, ukawa unanipa damu ya Yesu na mafuta nikawa najipaka, nikasema kupitia madhabahu haya sitakufa bali nitaishi. Baba ile mimba baba ilikuwa si haijafumuka mtoto akawa mpaka miezi 9 nikajifungulia tena hapa kanisani baba. Hello. Hello. Yes, my coffee. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Kilichowezekana kwa mkono wa mwanadamu kwa mkono wa Mungu inawezekana. Usiishie kwenye mikono ya wanadamu wewe. Kuna mkono wa Bwana anaweza kubadilisha matokeo. Hallelujah. Jesus mighty Lord. Akajifungua tena hapa wapi? Tena Jumapili kama leo. On Sunday like today. Au haikuwa Jumapili? Ilikuwa Jumapili kama leo. It was Sunday like today. Akaji Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Okay, good clap for Jesus. Mimi sio adui wa madaktari. I'm not the enemy to the doctors. Lakini ni wakili wa Mungu. But I'm an ambassador of Yale aliyowashinda madaktari. Kuna dokta anaitwa Yesu. There's a doctor called Jesus. Na ana mawakili wake kila kona ya dunia. Anaweza kubadilisha matokeo. He can transform. Mpe Yesu makofi mazuri. Make a good clap for Jesus. Mpe jirani yako usipigane na madaktari. Your neighbor, don't fight doctors. Kwa sababu wanatekeleza kazi zao kama madaktari. Mkimbilie Bwana Yesu. Ongeza makofi ya kutosha. Mtoto ndio huyo. Mtoto ndio huyo. Wow, na anavyoniangalia vizuri. Hivi nimemshika vizuri kweli? Huu ni wa muujiza, si ndio? This is a miracle child. Alitoka kwenye operation. She came from akaja mtoto wa muujiza, wakamwambia kwamba atakuja. Na amekuja leo. And she has come today. Hallelujah. Hallelujah. Baba, ninatamka baraka. Father, I declare blessings. Na ulinzi wa kimungu juu ya mtoto huyu. Divine protection on this. In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Make a good clap for Jesus. Haya. Kamata huyo. Take this one. Tusaidie kumtunza. Akishakuwa anakula ugali muache aje huko. When she starts eating. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Make a good clap for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hebu sema yasiyowezekana. Say what is impossible. Kwa mkono wa mwanadamu. By the hand of God. Kwa mkono wa Mungu itafanyika.